Na mtazamaji, hatimaye kwa mara ya kwanza basi kwenye kumbukumbu za historia ya Kisumu eneo la Kondele, huenda historia mzuri kaandikwa, kwani sasa hivi anayehutubia watu ni gavana wa kaunti ya Kisumu, gavana Anyang' Nyong'o, na kuwashurutisha kwamba waweze kufanya maandamano ya amani. Amejiunga na wao, hivyo basi na kuambia kwamba watakuwa natembea kutoka eneo la Kondele hadi Nyamasaria tena kurejea, kumaanisha kwamba basi kutakuwa na amani, na ni jambo ambalo kila Mkenya atalifurahia sana kuona, ikiwa basi hakuna uharibifu wa rasilimali bali maandamano ya amani. Nitakuwa naendelea kukupa video zaidi na kukupa live coverage kutoka hapa kaunti ya Kisumu. Unachopaswa kufanya ni kusubscribe. Jina langu ni Omache, nitakuwa narejea na video zaidi.